nikija maneno ya fertilizer, serikali imepeana fertilizer kwa karama ya chini. Kuna wakora wengine tumeambiwa, na hii inaenda kwa ichungwa, kwamba kuna watu ambaye wanashikana na wakora kuuzia wananchi fertilizer ambaye ni mchanga. Tunauliza badala ya polisi kukuja kwa mkutano ya amani kama hii, tunataka polisi waende washike hii watu wanauza mbolea kwa njia ya sio halali. Hiyo ndio maneno sisi tunauliza kama viongozi.